my president, siwezi taka president wangu a fail. I cannot. This is our country, and we want a better country. I cannot celebrate him akienda downhill. Na tumeona kwamba tangu watoe Siad Barre in Somalia, the country has never settled. Tangu watoe yule alikuwa Bashir, Sudan, the country has never settled. Tangu watoe Muammar Gaddafi in Libya, the country has never settled. Kama sisi Mungu ametusaidia and we have a democracy, kitu ya maana sisi kuombea amani na tuombe siku ziende haraka. Na wale viongozi mmechagua kama sisi, kama tuwafanyi kazi, hata kuanza na mimi, you will show us the door. Juzi kwa Senate, ikiongozwa na senator wetu, Daktari Boni Khalwale, ambaye mimi ninaheshimu, amesema tuondoe CDF. Imesemwa? Imesemwa hivyo? Tunatukanwa? Yeye mwenyewe amesema kwa Senate kwamba, akiangalia kwa parking lot ya wabunge, magari ya pesa mingi. Mambo yenye inasemwa, wabunge wanaipa CDF, mimi nimejaribu na hii CDF. Hata mimi ni mmoja ambaye naenda kwa bunge nisema, mimi naenda bunge, nitasema, wacha CDF irudi treasury, tumechoka na matusi. Let it go. Because we cannot be insulted all the time. Senators are on us. The media has not spared us. When they say we are paid committee sitting in parliament, it's not there. It was removed. Kama tutapigwa vita left center, Gen Z wamesema CDF itolewe. Wanasema one of the demands ni wabunge wafanye legislation. Mambo ya maendeleo iende kwa county government na irudi kwa serikali kuu, kwa ministry. Na hii pesa ilikuwa, hii pesa mnaona inajenga hapa na tumebeba kutumeleta hapa saa hii, ilikuweko. Ilikuwa inakuja under the district development committee. Mambo ya Arambe ndio imeleta hii moto yote ambayo tuko nayo. Watu kwenda kwa Arambe na kuchangisha pesa zaidi ya uwezo wao. Kwa hivyo wenzetu ambao wamebeba pesa kwa magunia ndio wametuchomea. Kwa hivyo nyinyi kama mnaona CDF ni ya maana, sauti yenu itabidi mtoe. Sababu no, msiniongelee hii mambo ya Gen Z, muongee na wao. Na president, najua president ashaanza na ikulu, ameanza na executive. Hiyo matusi yote to end it, to make Gen Z happy. Wao pia. Si hii basari inaenda kwa Gen Z. Hii inaenda kwa millennial school hii basari. Sinenda kwa Gen Z. So tumesema itolewe, wao watakuwa wanatafuta help na wanaenda kwa Minister wa Education na wanaenda kwa county. Kama kuna wale wanachukuanga, wao ndio watasikia fire. Lakini for me, kanisa inanipatianga sadaka kidogo na maisha inaendelea. Mnataka CDF ienda my back? Kweli? CDF itolewe kwa mbunge ama ibaki kwa mbunge? Sawa sawa. So, isikike loud and clear. Kwamba hii CDF ikitoka, watu wataumia. Kitu ambayo inasumbua watoto kwa darasa, wacha niwaambie, ni instability ya boma. Kama baba na mama wanapigana kwa nyumba kila wakati, huyo mtoto ako emotionally unstable. Tutafanya mambo yetu kama viongozi, principal na walimu watafanya mambo yao, but wewe mzazi pia fanya sehemu yako. Mtoto akirudi kwa nyumba, baba anakimbiza mama, una expect huyo mtoto atasettle kwa darasa? Let us be peaceful at home. Na pesa hii kama haingekuwa katika CDF tungeipata? Tumesema hapa jirani yako na gorofa. Hiyo gorofa kama CDF haingekuwa, gorofa hii mngeiona? Tunaangalia mabarabara zetu ambazo kupitia CDF, kupitia kera, zinatengenezwa kupitia our MPs ambao huwa wanamobilize hizi funds, zinakuja hapa chini. Hizi barabara nani atazitengeneza? Tuangalie na tujiulize kama wazazi, kama stakeholders, where are we heading to?